Kulingana na ile idadi ambayo tulikuwa tunapata kitambo na sasa hivi kuna tofauti. Sasa hii tunahangaika. Hata watoto wetu sasa hii siku hizi wanahangaika kulingana vile Waganda waliingia Migingo. Kuna wakati tulienda huko na maskari wetu, wakashika maskari wetu wakaanza kupiga. Sasa hata sisi wavuvi tunaogopa kama wale maskari ndio wanapiga askari wa Kenya. Wale Waganda wanapiga askari wa Kenya. So sisi watatupiga namna gani? Kuna wakati walipiga askari wa Kenya hadi wakawaambia wachukue vitu zao, bunduki na vitu zao wakuje huku chini. Waraia pia wafuate. Sasa sisi tuliogopa, hata sasa hii hatuwezi kwenda huko juu kutega samaki. Walituambia sisi tuko na ziwa kidogo. Tunaogopa hiyo ziwa yetu inafika wapi? Ili tukianza kutega tukifika hapo tunachukua nyavu zetu tunakuja. Hata sasa hii wamama ambao walikuwa napata samaki sasa hii hawawezi kupata samaki kwa sababu serikali ya Museveni wamepiga hoda kwamba samaki yote ambayo tumepata kama sisi wa Kenya zinaenda Uganda. Sasa samaki ambazo zinakuja Kenya sasa hivi hakuna, hadi kampuni ambazo zilikuwa hapa kama Migori County siku hizi hao watu walitoa kampuni zao kwa sababu samaki ambao walikuwa wanapata kitambo siku hizi hakuna. Wametoa samaki kampuni zao, wamepeleka mali wanaweza kupata samaki. Ili swala la kwenda kutega huko ziwani, tunanyang'anywa samaki, mitego aina ya dagaa nayo tukifika nayo huko ziwani wanatunyang'anya. Serikali hii iweze kutuangalia. Sasa hivi uvuvi hata ya kuroa samaki aina ya sangara au sato hapo Mwaroni imeshakuwa kero, hatupati samaki hadi hebu ona hata bichi yetu hii haina samaki. Tumeshakuwa hadi na wahoga. Yaani tumeshakuwa wahoga kabisa. Kuroa mchana imeshindikana. Sasa hivi tunaroa hadi na usiku. Na usiku wakitukamata na kwenyewe nako ni kipigo. Kwa kweli ni mateso tunayoiona. Yaani sasa hivi hata ukienda kuroa sasa hivi tumeenda huku leo hii imetukosa. Tumeenda huku ndio wanasema ndio kwao. Sasa hivi tusiji turoe mawapi. Haki ya nani hatujui kwamba Mungu atatusaidia lipi kwa ajili ya hili neno. Tunapata shida kwa Waganda. Waganda anakusumbua sisi, wananyang'anya mali zetu na mtumbi na nyavu na boats, na kujumlisha hizo idadi ni milioni ya Kenya. Na juzi tulisikia kwamba watu ambao Magufuli alichukua mang'ombe zao na alichoma makuku zao na alisalipwa 544 million. Na sisi kama mtumbi moja anaweza kununua ng'ombe 200 na kitu. Na je, Waganda walichukua boti zetu karibu 100 na kitu. Hiyo ni pesa ngapi? Tunakumuomba Uhuru Kenyatta, president yetu, na pamoja na William Ruto. Tunakumuomba kama unaweza kukuwa na utu ya kumsaidia binadamu. Sisi from 2004 up to now, jamani, saidieni.